Yanga Sports Club wanacheza na Ihefu Sports Club, na hiki ni kikosi cha Yanga. Mabadiliko makubwa tofauti na kile ambacho kilichezwa kule Ruangwa. Yes, watu wanategemea kuja kuona kwa upande wa Ihefu. Mabadiliko na mchezo uliopita hakuna, ni kile kile, kimekuwa ni copy and paste kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu. Ali Mnyupe kutoka Morogoro ndio mwamuzi wa kati leo hii, wakiwa wanatafuta alama tatu muhimu, wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama saba na wale ambao wanawasogelea sogelea. Mpaka sasa magoli manne na assist tatu. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro inaashiria kwamba tunaingia kwenye mchezo wa NBC Premier League. Atakulipa kisasi. Itawezekana jambo la kusubiri na kuona. Mahundi Joseph anaingiza kwenye njia. Nafasi nzuri sana ile kwa Ihefu. Madeka mapema, jaza kule ndani. Bado nafasi nyingine tena ile. Anadesha, anapiga na babatiza mpira ule. Ameunawa. Wakati ukiendelea kupata burudani kutoka Azam TV. Jikuta kiunawa mpira ule. Kuja kuichukua chini huku Mudathir Yahya Bass. Tazana Stefani Azizi Ki. Azizi amechopu ndani kumtafuta Pacome. Zuzua ndani nafasi. Pacome! Wakimwita Zidane kule kwenye jiji lile la Ivory Coast ya Abidjan. Stefani Azizi Ki alichungulia ile. Alichofanya Azizi Ki ni kuangalia tu bleach iko wapi. Sio mchezaji gani wa Yanga yuko mbele, nani ana bleach kule mbele. Akagundua ni Pacome, yeye akapiga usawa wa bleach. Ukamkuta mwenye bleach yake Pacome Zuzua. Anaisukumiza kwenye nyavu. Azizi Ki ameka kwenye njia ndani kumtafuta Yao Kwasi. Tumbukiza chini ndani, nafasi nyingine kwa Yanga, la haula. Dafiri Yahya Bass kwenye nafasi nzuri ile, mpira unapaa juu ya lango. Saizi ungekuta anapokea simu kama sio anapiga yeye. Mtapi ni maridadi sana, mpira ukapaji ya lango, ulikuwa na kasi kubwa. Stefani Azizi Ki anajaribu shuti ndani huku Luka Mzize na Kauzuri. Abubakar Komeni amwagomea Yanga, anakwambia haiwezekani. Wako wawili chini, mwamuzi anasimamisha. Zunguka pande zote. Cheza kwa Stefani Azizi Ki, arusha tena Mudathir Yahya Bass. Muda. Cheza tena na Stefani Azizi. Ameka tena kwenye njia kumtafuta Mudathir. Mudathir Yahya Bass. Anamalizia vema assist ile. Ilopigwa na Stefani Azizi Ki. Akapiga bonge la keepers. Kiambaye anafunga goli lake la nane sasa kwenye msimu huu. Akimkuta Maxim pia Nzengeli kwenye idadi hiyo ya magoli. Alitengeneza mwenyewe mpira ule akampa Azizi Ki. Azizi Ki akamrudishia. Anaweka ndani kumtafuta Stefani Azizi Ki ndani ya boksi. Azizi. Azizi anapambana kule na Faria Ondongo. Ah. Azizi wewe. Anakiwa tena Azizi Ki. Wakati huu anadhibitiwa. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. Stefani Azizi Ki alipewa mpira ule. Kama anaenda akaurudisha. Mwamuzi akatafsiri kama ni foul. Fiki bana, vipi, mbona mambo hayaendi huko? Alikubali kuchenga ile. Beki wa kulia Faria Ondongo. Duke Abuya kapita kwenye njia nzuri sana ile maridadi, atangulizwa kwa Elvis Rupia. Nafasi ile kwa Ihefu. Kona. Sema haiwezekani. Alitanguliza ile wakati anajiandaa kuweka ya pili. Akaambia kule Zanzibar. Maundi anetumbukiza kule kwa lango la timu ya Yanga. Tosha tena Baka. Na bila hata kuzidisha sekunde, kilinge ya mwamuzi wa kati kutoka Morogoro Ali Mnyupe. Kutoka mchezaji namba 3 Ernest Malonga. Alikapita mchezaji namba 10 Maruf Chapili. Joseph Mahundi. Pacome anaitupa kwenye njia ndani huko inapika. Kibabage na golikipa. Kibabage. Moja kati ya assist maridadi sana imepotea. Hii ndio zile assist ambazo zimepotea. Ipata nzuri sana ile Kibabage. Tena na Azizi Ki. Rudishia tena Pacome anajizangulizia ndani ya boksi. Mwamuzi anasema akijatokea kitu. Angalia.
aliangalia sana shughuli za kai kaja kwa kick Abuya yuko ndani rupia ingiza chini kule rupia hajaona goli eh mbusha tu Ramadan Cup inaanza kesho wale ambao wanapiga mara nyingi kidongo chekundu na wale wanaotazama kupitia Azam TV na mimi nishajichagulia chama langu mapema maana kila mtu anaona waandishi wa habari wameamua kuchagua timu zao na mimi ndiki Abuya nani anatumia nguvu ya ziada Boksadi Chesna Mishra Natano Kennedy Musonda Joseph Gede Kennedy Musonda anakana na chukua nafasi ya ya mtu Clement Kennedy Musonda anakwenda nje na anakwa kwenye njia ndani tena ku kwa Pacome Pacome Zuzwa cheza nani Stephane Azizi ki bado Azizi Mundo unakuwa ushindi mkubwa zaidi kwa Yanga dhidi ya IF magoli matatu akitumbukiza kamba yake ya 12 kwenye NBC Premier League msimu huu. Ikiwa ni goli la tatu kwa wananchi. Inaonekana kama wanaingiliana yeye na Pacome. Pacome. Kisa ndani huko dafaki babage anatumbukiza ndani nafasi nyingine kwa Yanga anakata kwa mpira ule. Chupu chupu Mtumbukizo mzuri sana ile na kibabage Mkala mtamba wa panya ile Shake kapembeni tena kumtafuta rafa ile Daudi Loti ana mashuti huyo Rafa Daudi ingiza ndani kule Akiingia Max mpia zengeli Mtumbukizo kwa lango timu ya Yanga nafasi ile Unaweza kusema leo rupia hana bahati mara ya pili hii upande wake lakini kosi nzuri ile ya Faria Undongo angeweza kuitendea haki zaidi alivyofanya ikiwa ni goal kick Kao Dairi ameombewa na kadi kabisa kadi ya njano Mbaba bana wewe nimekupa wewe hiyo. Mwamuzi anaandika bila shaka ni pasi. Bila shaka ndio kulipa ile chenga lopigwa. Ingiza ndani kule Gede. Mwamuzi anasemaje? Anasema akakwenda kupiga Yanga ikiwa ni kona yao ya 4. Stephane Azizi ki peke yake ndani ya boxi. Azizi ki! Upaka mafuta kwa kipa Abubakar Komene akionyesha Tumukiza kubwa ndani kule. Maxim pia zengeli. Kujishuti. Lazima aongeze. Haya. Lobota. Tumukiza kubwa ndani kule. Gonga kichwa kile. Hey, mguu Rafael Daudi Loti eh. Tumukiza nzuri sana hiyo. Mabadiliko kwa IF. Anatoka jezi namba 39. Imeleja. Weka kwenye njia ndani kumtafuta Joseph Gede. Gede anatumbukiza ndani kule Chesa na pangua maridadi kabisa goalkeeper unapata taabu sana kueleza watu ambao wajaangalia mechi makipa wa IF alidaka sana hiyo mechi Gunda Gunda Ismail amekuwa na haraka nafasi nyingine Chesa maridadi na pangua goalkeeper Jigi Diara Baka pasi ilikuwa 50-50 ile wakifaidika nayo Jana wa IF hii ni moja kati ya save ambayo sehemu ya kuweka mguu kwa forward akaweka mkono akahatarisha kwa kweli afya yake pale Tumbukiza ndani huku imekuwa chini mno ile Amado Lobota Tumbukiza nzuri ndani na kataa Ibrahim Abdullah Baka Stephane Azizi ki Gede kwenye mbio inaweka kwenye nafasi kule kwa Okra Magic kipa katoka inaweka chini ndani kule Okra Magic Inawezekana watu wana hasira mzunguko wa kwanza wameihamishia mzunguko wa pili.
Na kwenye mpira kuna fair play lakini wanachofanya Yanga fair play hakuna. Kwamba asira za mzunguko wa kwanza wanazihamishia mzunguko wa pili. Kipa alitaka kupunguza ukubwa wa goli. Lakini angefanyaje? Na Okra naye anataka kufunga. Wenzake walosajili wa dirisha dogo anafunga. Dirisha kubwa anafunga. Kwa nini asifunge yeye? Mgunda anaita kwa Emmanuel Lobota. Chekecha nzuri sana ile Lobota kwenye nafasi ile. Ngiza ndani huko. Maruf Shake anatishia. Kaupaka sana mafuta. Ameurema kwa kifupi kaurema. Alitaka kufunga goli gani? Pakome. Oho. Ama bwana hapo kwa kaunta. Ngoja tusubiri. Ngoja tusubiri. Maxim pia Nzengeli. Nzengeli anagonga mwembe na rejea uwanjani. Hey, bado. Mwamuzi ameita kati. Ngoja tuthibitishe. Hatutapinga lakini wacha tujiridhishe. Ngoja tuone tena. Hapana. Mpira ulipigwa ngoja tujiridhishe hii engo hii ndo nzuri zaidi. Ukapiga juu. Kadondoka. Hapana, hapana. Nani kule? Ismail Mgunda. Napigwa na Duke Abuya lakini ni shaka yuko na goalkeeper. Yefu akiingia katika giza ndani kule. Away goalkeeper. Hii ni ya 18. Okra Magic. Okra alitangulizia ndefu na wekwa chini. Kadi ya dhahiri kabisa. Joshua Nyango hawezi kuikosa. Kama nini? Pale unafanyaje kwa mfano? Yaani mwache anapita ndio inakuwaje? Ilikuwa ina namna inabidi uchukue kadi kwa ajili ya timu. Tano hata kama maamuzi kabla ya mpira kupigwa ameamua kwamba dakika 90 zimemalizika. Takwimu zikionyesha kwamba mpira ulenga lango. Yanga ikilenga mpira mara tano na IF mara mbili kwa maumiliki wa mpira kwa ni 67% kwa 33%. Dakika 90 zikimalizika Azam Complex, mimi ni Pascal Kabombe, Yanga magoli matano, IF 0.